Mtazamaji, Mungu akubariki mali unatazamia hii video, na ningependa tuombe. Na before tuombe, glass na ushike TV yako na tuombe. Before tuombe, umeweka maji kwa glass? Mtazamaji, usikunywe maji yako. Hiyo ni ya kuomba. Na wakati tunapoomba, uamini utapona. Na tuombe. Na before tuombe, shika TV yako na pahali unaumwa. Kama ni tumbo, shika. Kama ni kifua, shika. Kama ni macho, shika. Kama ni mdomo, shika. Na tuombe. Na before tuombe, unaona hii nambari inapita hapa chini kwa kwenye TV yako screen. Tuma 50 bob, tuma 500, tuma thao. Kitu yoyote Mungu amekubariki nayo kidogo, ili tuweze kusaidiana katika hii maisha. Na tuombe. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, apendi Mungu mwenye tena asifiwe, ila sifa na utukufu na shukrani zende kwake. Maana ndiye Mungu wa zimba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyo mo. Amen, na utabarikiwa.